Kutokana na utafiti ambao umefanywa na FinScope, sisi huwa tunaangalia kwanza ukuaji wa utoaji huduma za kifedha, kuweza kujua kama huduma za kifedha zimekuwa, kuweza kuangalia mahitaji. Kwa mfano, miaka ya nyuma Watanzania wengi walikuwa na shida kupata mikopo midogo midogo, ila sasa hivi wanaweza kupata mikopo kutoka kwenye simu. So kadri ripoti inavyotoka, tunapata new insight na tunazitumia kuweza kuboresha huduma ambazo tunazo na pia kuja na bidhaa mpya. Toka tunaanza kupata hizi taarifa, sasa hivi hatufanyi kitu chochote ndani ya benki bila kutumia data. Tumeweza kuwa na kitengo maalum ambacho kina watu ambao wanafanya utafiti na wanatumia data, na kitengo hichi pia kilijengewa uwezo na FinScope Tanzania. Walikuwa na partner na watu ya busara ambao waliweza kusaidia kuweza kujengea uwezo, na zimetusaidia sana. Na changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo wateja wetu, huwa tunazifanyia utafiti, tunachukua product, tunaweza tunaenda tunaifanyia majaribio kwa wateja, tunachukua pia mrejesho kutoka kwa wateja, na tunazidi kuziboresha. Na tumetoa katika ile kwamba ukishatoa bidhaa unaiacha inaenda sokoni. Sasa hivi kila mara tunakuwa tunaziboresha bidhaa zetu ili kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania wengi. So sisi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni sekta ya fedha, huwa tunaangalia wateja wanapata wapi huduma za kifedha, aidha kupitia kwa ndugu zao pia kusala mikopo, au kwenye mabenki, au kwenye SACCOS, au kwenye vikoba. Na pia tunaangalia, je, katika huduma za kifedha wanazozipata, je, wanapata changamoto zipi? Ila ukiacha hapo, pia tunaangalia demographic information, pia kuweza kujua watu ambao chini ya miaka 15, chini ya miaka 20, watu ambao wana staff wana mahitaji gani. Na hiyo, kutokana na hayo mahitaji, inatusaidia sisi kuweza kutengeneza bidhaa au kuongeza huduma kwa ajili ya watu hao. Ila pia hivi karibuni pia tunakuwa tumeangalia behavior za wateja wetu. Ni kitu kipi ambacho kimekuja, tunaangalia behavior za wateja wetu, na based on those insights we design or improve our product. Nitafurahi sana kama hizi takwimu za FinScope zinaweza kutumiwa na watu mbalimbali, serikali. Kwanza unaweza kufahamu mahitaji ya wananchi, na sekta ya kifedha kama benki kama pekee haiwezi kukidhi mahitaji ya Watanzania wote. Kuna watoaji huduma wadogo wadogo kama microfinance, pia na zenyewe zinaweza kutumia data hizi kuweza kuboresha huduma zao. Na ukiachilia hapo, pia tuna ripoti ya FinScope inatuwezesha sisi kuweza kulinganisha matokeo ya nchi yetu na nchi mbalimbali. Unapata ripoti kutoka Kenya, Uganda, unapata ripoti kutoka DRC. Hii yote inatusaidia sisi kuweza kujua nchi zingine zimepiga hatua kiasi gani, na vitu tunaweza kujifunza kwa ajili ya kuweza kukuza soko letu la kifedha hapa nchini. Na yote haya yanafanyika kwa lengo moja, kuweza kusaidia kukuza uchumi wa nchi ili kuweza kuokoa Tanzania kutoka kwenye umaskini.